Na malaya wao wanasubiria wakati waume za watu ndoa zimewachosha. Yani anasema mimi nimeshachoka. Huyu mwanamke amenichosha. Siwezi kuendelea tena. Ndio kenyewe kanakuja. Hamna. Lakini wewe, mbona wewe ni mwanaume mzuri tu? Ishi Benobu. Mfilisti huyo. Hebu njoo upumzike. Anamwambia mume wa mtu, njoo upumzike. Shetani mkubwa. Unaweza kumpumzisha mume wa mtu wewe? Mbona wewe ni handsome? Yaani huyo mama jamani, mbona huyo mama anakukosea adabu sana? Hivi wanajua tunavyogaramika na hizi ndoa, wanajua? Huyo mwanaume ukimpewa wewe hata miezi miwili utamaliza. Huwezi kukaa naye. Anakuwa mtamu akiwa kwa mwenzio. Anakuwa mzuri handsome akiwa na mke wake. Huyo mke wake akisema akuachie, huwezi. Mke wake ndio ana neema ya kukaa naye. Hujayajua madhaifu yake, ndio maana unafikiri mke wake anazingua. Hujajua huyo mama amevumilia mangapi mpaka mke mwenye ndoa yake afike mahali anainua mikono anasema nimechoka, amevumilia mengi. Sasa wewe usifikiri kwamba wewe ndio mwema sana au wewe ndio unaweza sana.